wewe unataka kufanyia nini? Unataka kufanyia nini gani? Sasa unaona gani wewe unataka kutafuta mtoto wangu? Siwezi kupenda sikupei. Huyu mtoto ni wangu. Kwa nini makosa ni gani? Hata kama ni wangu. Siwezi kubali. Bro ngoja kwanza. Bwana achilieni kwanza. Niachilieni. Niachilieni. Si wako. Niachilieni. Niachilieni. Hebu niachilieni. Ulia mtoto wangu. Mpe mtoto wangu. Siwezi kupea. Mpe mtoto wangu. Aende mzee na. Mpe mtoto wangu. Aende mzee na huyo malaya. Aende mzee na huyo malaya. Twende kwa polisi. Polisi na mtoto ni wangu. Sasa unakatalia mtoto wa nini? Kijana, huyu ni first born mwanaume na mimi ni mwanaume. Nipe mtoto wangu wewe. Mwaka kutupe. Nipe mtoto wangu wewe. Wende hivi, mwaka tushike huyu jamaa. Nipe mtoto wangu. Hapa nishika, mnanishika kwa nini? Sasa unataka kukatalia mtoto. Kwa nini tukishikana naye kwa bedroom mlikuwa? Wewe enda nani? Enda kuenda hivyo. Kwa bedroom mlikuwa. Ati si wangu. Acha nianze hivi. Oh, sa God. Mimi unipe mpenzi mwingine. Uyu wa sasa amenishinda. Kwa naimba hii wimbo, kuna watu wanakuja. Naomba Mungu anipee mpenzi mzuri. Yani mpenzi tutaelewana juni. I'm ready to marry. I'm ready now to marry. Na nataka ni nataka kuoa lakini kupata mtu wa kuoa ndo sijapata. So I'm ready to marry na tuma rambi rambi za kuoa. Naona watu wanakuja huko wawili wamebeba mtoto. Mova, usiwamulike sana wajue kitu nafanya wakihepa ni wewe. Tujue mambo itakuwa. Mwava jifiche isa idingeni wafate fare tuongeleshane tuwani. Saseni? Yes. Naomba ni waongeleshe kidogo. Habari zeni? Yes. Haje bro? Kwa sana. Kumbe unajua ulezi? Sina ubaya bro. Nimeona umeshtuka. Yes. Siwezi kuibia mtoto. Mimi naitwa Kito. Na okay, mnaweza tu niruhusu niwaongeleshe kidogo. Nimeomba tu sisi zero tukiongea tukisimama na sisi wote tukitembea na sisi wote ni binadamu. Nimewaomba tu tafadhali na waomba kama tunaweza tu simama tuwaongeleshe. Nami ndawakombezeri time yenye tutawaongelesha. Niombi tu nimeomba. Kisha ndio leo umetoka hospitali. Au umetoka hospitali? Oh, mtoto ni mgonjwa? Nataka kwenda nyumbani. Ah, huyu ni first born sasa. Wewe baba Brandon. Wewe ndo anajiita Brandon. Tunasimama hapa tuongeleshane kidogo. Mimi nimewaomba tu, sina ubaya na nyinyi. Eh? Nawaomba tu please. Twende. Asante. Tunaongeleshana. Ah. Hapa tuko sawa. Naambiwa tusimamie tu hapa. Nilikuwa na record but I'm sorry juu sikuwa nimewaambia. But kitu pia tunaongea si kitu mbaya. Ni kitu inahusikana tu na familia na jamii venye saa hizi watu wanakaa. So sijui before niendelee tu kwa majina tu nani wewe? Naitwa wewe Mili. Unaitwa? Mili. Mili mbona unaongea jina lako ni kama yani si like ni kama uko shwa na jina. Nashangaa juu. Sasa hata sikujui na natusimisha kwa barabara ni mshtuko. Tutajua mimi nimesema naitwa Kito. Nafanya na TV kwa hapa. Turudi hivi. Anasema turudi hivi nda turekodi vizuri. Jukwa hii maswali ndawauliza tukijibizana vizuri basi nanyi ndawazawadi na kitu kadogo. Na tumesema unaitwa Mili. Mimi naitwa Kito. Ji baba Brandon. Baba Brandon. Unaweza tutuambia jina lako? Martin. Unaitwa Martin. Yeah. Okay, Martin mimi naitwa Kito na nafanya na TV ya True K TV. Yeah. Tuko na good number of people there outside they are watching for now. Yeah. Na tunaulizanga maswali ya ndoa kidogo kidogo. Yeah. Tunajua venye watu wanakaa kwa ndoa kitu ya kwanza. Kitu ya pili tuone kama ndoa iko na uvumilivu. Kitu ya tatu tuone kama ndoa iko na amani. Na hizi vitu tunaweza zifanya aje ndo watu wakae kwa amani. Chu kama unanielewa. So I was just requesting even mtanipea hii time tuongeleshane kidogo basi. Tukijibizana maswali zetu kwa uzuri basi nami ndawa zawadi kila mtu 5000. 5000 because ni watu wa TV wanatuwatch. Yeah, kitu kama hiyo. Eh. Yeah. Asante sana. 5000 each. Is that each? Ah, yes, sasa iko sawa. Hii iko sawa. Hata Brandon anapewa yake. Brandon sasa sika Brandon atakula kwa ya mama. Lakini mama unasemanga ya baba ndio yetu. So, yake ni yake. Wana watu wengi usema hivyo. Sikia, mwambie wako utanyonya. Haona kana smile kidogo. So mimi niko sawa. Fungua roho tuongeleshane. Tumizi si mbaya. Nimefungua hata nimefurahi hizo 5000 zitaniokoa sana. Zitakuwa niko na shida kwa nyumba ya pesa. Ndio sasa. Kama ningependa kuuliza kwa hii relationship ama kwa hii ndoa yenu. Mmeoana ama kila mtu anakaa kivi yake acha nianzie pale. Tumeoana. Mmeoana. Eh. Kwa miaka ngapi sasa hizi? Sasa tumekaa miaka 6. Miaka 6. Miaka 6 pamoja. Sisi hatujaoa bado. But Mungu atatubless very soon. Sababu kenye unataka wa unapewa. Mungu anambia vijana wako nje muoe na mpate watoto. Ndio hiyo sasa. Kenye unataka ndo Mungu anakupea
na pia zipenye tuko sahi tunatafuta watu wa true na watu wana wanasema kwa relationship lazima kuwa understanding and caring. Mm. So we are looking for such a people pia si tuko ever left to one. Mama, kama ningependa kuuliza challenges ni kama gani kwa hizo miaka sita? Challenge ni maybe mzee ametoka kwenda kutafuta. Mm-hmm. Anakuja saa 2 anasema hajapata. Mm-hmm. Sasa mimi nasikianga uchungu ulikuwa pia masaa yote. Mbona una yani kwani uko na wivu? Hapana, si akikaa hiyo masaa yote akuja na unga. Sasa akikuja bila unga nataka nikule aje. Sasa anaweza alafu nyingine ni anapenda kubet. Anaegelea. Akipata pesa ameenda betting. Sasa namuulizanga bibi yako ni betting ama ni mimi? Ulioa betting ama ulioa mimi? Yeye akipata so anaekelea. Betting. Akipata so mbili anaekelea. Anaekelea. Na anakula ama akuli? Yaani anakula ama zinakunywa maji? Hiyo ni shida, afadhali tukule sukuma ya 10 50 and betting. Sasa hapo watu naumia sana kwa nyumba. Bro, wewe una bet? Nani ya betting? Ni kweli muulize, unaona kama saa hii? Eh. Kuna TV iko kwa nyumba. Uh-huh. Tulishinda. Kutoka kwa Sport Pay? Kwa Sport Pay. Mkanunua TV. Tulishinda TV. Tuliambiwa kujieni TV. Mkaendea TV. Na kujiana na yeye. Mkachukua TV. Na mbona unakasirika unasema ana bet na analeta manufaa kwa nyumba? Mimi nasikia TV bae kwa siku unashinda na kuna ile siku na? Kuna siku yenyewe. Hiyo ndio kuna siku unashinda na kuna siku Hivyo ndio kunakuwa. Kuna siku nzuri na siku mbaya. Sasa hizo siku nakosa. Inakuwa mbaya zingine lakini kuna siku napata pia muulize. Lakini mama amechukulia ni kama kwa challenges ya upande wake. Si ni kweli? Lakini wewe unasema sio challenges kwa sababu imeleta TV kwa nyumba. Wewe challenges zako ni zipi kwa hii relationship yenu ama kama? Mimi kama vile nimesema bado kukosa na kupata ni challenge. Juu pia mimi naendaga pale betting bado naweza kosa naweza pa. Hiyo ni challenge. Kitu kingine bado tunakosananga. Sasa zingine nakuta mevuriana, ameenda kwa wiki mbili, mwingine ndio ameenda amerudi tena. Vitu kama hivi. Nakosaga vitu hizo nakosa. Mtu anakasirika kasirika na kingine kingine. Mimi nikifanya kosa kidogo naweza nikasiriki. Nakasiriki. Lakini tunasikizananga na tunarudia. Mnarudiana. Huwa nasikizana na wanarudiana. Kama ningependa na kuuliza swali lingine. Huwa mnafanya nini ndo overcome hizi challenges mingi? Maybe leo mmekosana lakini kesho mko pamoja. Sasa hivi mnagosana kesho umeenda umerudi. Ndio hiyo sasa. Huwa mnatumia njia gani kurudiana nyinyi wenyewe? Mimi huwa simuongeleshi na nyamaza na kasirika ndio anibembeleze. Wewe unajamaza, unakasirika alafu anaanza kukupembeleza. Nikikasirika hivyo, at least anaweza kuja tena nyama nusu kwa nyumba tupike, lakini nikicheka nitakula tu siku. Ataona aku tu sawa. Tutakula siku. Nikikasirika, atakuja na kanyama kakuota ama kamia na tupende naanzia hapo. Jimi napenda kukula vizuri. Ndio hiyo sasa. Ndugu yangu, wewe kwa upande wako ni nini wao unatumbinu gani wao unatumia ndo uone mmerudiana na mko salama? Kuongeleshana na kuelewa. Kuelewana. That is what we normally use. Ndiyo. Siku moja bro umeikaa ukashuku madam wako. Kumshuku aje? Kama maybe yako na kamtu kingine huko nje ama unaona mambo hayaendi vizuri kwa ndani. Sidhani. Hapana, hapana. Sawa sawa. Umeikaa mshuku? Sijai mshuku. Kujai mshuku? Hata mkikosana najua tu mko salama. Najua tu hiyo ni waizi aenda mali. Najua bibi yangu mwingine ni gambling. Gambling. Bibi yako ni gambling na huyo. Huyu na gambling. Hapa nilikuwa nimekuchallenge uanze na gambling ndio urudi kwa huyu. So anyway, kama tuseme simu ya baba Maisha kama mara ya mwisho lini? Simu ya baba. Si rahisi. Hujaishika rahisi. Wewe umeishika yake rahisi. Simu yake si ni simu yake ama? Kumalipi ushikangi yake. Simu yake ni simu yake. Mimi naheshimu simu yake. Said kasema ushike simu ya baba unaweza ishika. Haraka sana. Unataka kushika haraka sana. Na wewe unashika ya mama? Ya mama? Tukiangalia nini? Juu mimi si mshuku. Kama kuna sawa nafaa kushuku. Sidhani. Lakini sasa kama mimi ile simu yangu yenye nilikuwa naekelea gambling nayo ile sijua saa zingine gambling vile kunaendaga sasa yenye. Lakini niko na simu hapa. Lakini sasa sijui kama naweza nishuku. Mimi naweza kupea ukitaka shika. Angalie kama nataka kuangalia. Umshuku. Mzee mshuku, ukitaka kuangalia. Wewe pia umshuku. Mama ameamua shika uangalie. Hiyo simu yangu. Hiyo hata inanga pattern. Na yako iko wapi? Yangu. Hata ya inanga pattern. Hiyo unaangalia unataka. Bro, una simu nyingine kando na hii? Si unaweza watu mambo ya gambling bana ndugu yangu. Una gamble na gani? Hii kakadogo kana kamba. Alikuwa na nyingine kubwa akapeleka betting. Nikakuliwa. Ikakunywa maji. Ikakunywa maji. Sasa nyinyi wote mnatumia hizi ndogo? Hiyo ndio mzuri.
Ninyi wote mnatumia hizi? Hakuna simu nyingine hapa ndani. Sasa hii simu bro, unaweza hii simu hii ndio yako, hii ndio kabisa hii kubwa. Hii simu unaweza ukipewa hii simu unaweza angalia wapi? Hii simu. Nitataka niangalie message. Hii simu ya huyu angalie message. Hii. Na bro ya mama unataka kuangalia wapi? Ya mama. Hebu tuangalia kama mshwari kuna kitu, mimi nataka kujua kama kuna kitu mshwa. Si kama hata kitu kwa mshwari si yake. Sinazotokuwa yake. Sawa. Hiyo tu tunataka kujua basi. Si ni ukweli? Si kitu kiwe mshwari ni yako. Sio yake, si ndio? Eh, kitu kiwe mshwari ni yako, sio yake. Sijui ni bibi yangu, yangu ni yangu yake. Ah, wewe bro tafuta tu yako na pia yako uweke mshwari ujaribu kuangalia. So mmesema mnaweza kuwa ready tuangalie hizi simu ama mnasema namna gani? Tuangalie. Bibi kwanza hiyo bibi tuangalie kwa message kwanza. Na hii yako pia tuangalie. Eh, yangu nataka yake, nataka nione message. So mimi naambianga mtu before maybe nianze kuangalia hizi message. Mimi nitakuwekea hiki. Nitakupea hiki kitu shike kwa mkono. Heshika. Kushika hapa. Propio nitakupea hii. Na huyu mama umemchoose na umeniambia kuna venye maisha mumekaa ya miaka 6 ama 7. Kuna miaka 6 sasa. Niko na miaka 6. Sasa kwa hii miaka 6 mimi naweza kuambia uambie baba mbona ulimchoose? Umwambie uzuri wake ni mgani? Yaani umwambie maneno matamu yenye maybe uchai mwambie. So unaona? Hapa kwa kamera at the same time propio utashika hii pia uambie mama. So from there mimi nikikuja tupita na hizi simu tuone situachie pesa na tuende. It's what I. Sasa tumwangalie vizuri umwambie bwanangu ama bibi yangu ama bebu ama sweetheart. Unamwangalia mkiambiana hiyo maneno matamu. Kirudi tuendelee. Si mimi nakupenda kwa maana nimekuzalia. Nakupenda sana. Tangu siku yangu ya kuanza kukuona mimi nilijua ni wewe. Mimi nilijua ni wewe. Hata tukikosana. Sawa, hata mimi nashukuru. Na kaka nikijua ni wewe? Nashukuru sana. Eh. Sasa tulea familia na umoja na upendo. Ba. Hivyo hivyo tu na kuna kutumia kabisa. Sawa. Unakuwa na mtu wa akili sharp kuliko. Hiyo saa zingine afadhali kukua na bibi yako na akili sharp kuliko yako saa zingine ndio namsaidi. Hata mimi napendanga juu. Unanga mambo unaelewa. Haya. Sasa. Ndio sana. Ah, asante pia. Nimefurahia kusikia hayo maneno. Ni sawa. Umeambiana? Mm. Pesa umeambiana maneno matamu. Ningependa kuuliza na swali lingine. Ninyi ni Gen Z ama nini wanga? Gen Z inaanzianga miaka ngapi? Millennials. Millennials ni kumaanisha? Tulikuja kabla ya Gen Z. Hata pia mimi sio Gen Z. Millennials. Yeah. Millennials ina by the mtu anajua Gen Z na atuelezee. Yaani Gen Z na issue ya wapi Gen Z? Na millennials inaanzia wapi? 1999 2000. How old Gen Z? Sasa from 2000 kurudi hivyo chini mpaka 1980 kitu hapa ndio 1980 mpaka 1990 yani millennials. Millennials. Yeah. A Gen Z ni mimi bado. Acha niweke hii ni yako. Ni yangu. Mama, mama. Hii ni simu ama ni tochi sasa? Nasema. Ni soki sikia redio. Redio iko? Mova. Mnaita mwizi. Na kuona. Mova watu walisema juzi ulikimbia kwa msitu mpaka wakashangaa. Sasa tuanze umemsave nani? Tunimeingia tu hapa nikaona kitu kwa messages kwa direct calls pap. Baba yao. Baba yao. Huyu my love ni nani? Hek baba yao. My love ni Airtel. Oh, ni yake Airtel. My love. Kuna 00, kuna Mama Frank, kuna M Hajob. M Hajob kumaanisha nini? Ni wewe ni rafiki. Rafiki yangu hasa M Hajob ni kwa Kiluya ya huko nyumbani. Inamaanisha nini M Ha? Bibi ya Job. Mhajob. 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 Mhajob inamaanisha Mhajob, yani Mhamova. Mhomo anawefwe. Kuna Mhajob, kuna unsaved number, kuna Mama Frank, kuna Mama Julius, kuna mama mom in law. Jaribu tu kuangalia, kuna Enos. Kuna mama mkubwa. Kuna Suka, Mama Seti, Lidi, kuna Lydia, au wote. Unasema umemsave. Love na baba. Baba ya watoto. Baba ya watoto.
Baba ya mtoto, sio kusema baba ya watoto. Sababu kuna mtoto mmoja au kuna mwingine? Sasa tuingie kwa direct messages. Tagi leo. Direct messages kuna Okoa Jahazi, kuna Safaricom, kuna Credo, Credoto, kuna Dear Love. Acha tusome hapa. Hi, I tried calling you. Oh, imekuwa try call me. Kuna Airtel, you have successfully subscribed to Tubonge. Akaza una enjoying it ukisanitize. Kuna Hustler Fans. Dear customer, you have an overdue Hustler Fans. Deeper than your Hustler Fans. Wana kudai. Sawa? Waege pesa yao. Wani mnafanya Ruto. Ukidipa yao pesa saa hii mina. Mugionekana mkiwa sawa mina kulipa. Nijia mnafanya Ruto ndiye nyindo mnafanya Ruto alete shida mlikulanga miatano yake. Akitarudisha. Ilifutana nikitoa dani 600 siezi na ikuwa maskini. Hapa kuna msichana amekuuliza habari yako, unaendelea na mna gani, nataka unilete hizo vitu. Nataka unilete hizo vitu kabla niende nyumbani. Ukamwambia. Kabla niende nyumbani. Sasa unajua iko tu na inbox. Nataka unilete hizo vitu kabla niende nyumbani. Ukifika nyumbani na uniambie. Nitakutumia pesa uwapelekee. Sukari ni kilo ngapi zinahitajika? Mnaongea kuhusu nini? Ilikuwa ni nyumbani. Nataka kuna mwenye alikuwa anitume. Rafiki yangu ninaiba huko nyumbani, nipelekee mamake vitu. To check daily M-Pesa. Kuna message mingi ziko hapa. Huyu anajiita Griven amekuuliza habari ya jioni. Unaendeleaje? Ni ndugu yangu. Ni ndugu yako? Unajua ndugu yake? Ndio, namjua Griven. Griven namjua. Ni ndugu yao? Namjua vizuri sana. When is his brother? Na bro, you are so caring. Umebeba mtoto sana. Umebeba mtoto. Ndio mimi bwana. Message za huyu mingi ni za M-Pesa tu. M-Pesa, asijaongea nikasema atazaa umenyang'anya. Says your husband had a baba mtoto. Unafanya anacheza na mtoto vizuri. Sisi tunatamani tu kuwa na watoto na atupati, wanawake wanatusumbua na wewe unasema huyu mtoto ndio wangu. Kuna old mtu. Old mutual one, old mutual na mimi nasema old. Akasema akana message nyingi. Kuna kitu yote? Bro, kuna kitu yote nataka kuonea kutoka kwa kasi. Niko sure huyo hakuna mambo. Wewe mwenyewe jiangalie pia tuone. Pita nako useme mimi jiangalia mahali kila mahali, angalia inbox, outbox, kila tu mahali. Angalia tu kila mahali. Najua hakuna kitu mbaya. Waje tu ajiangalie. Tuseme hivyo kumbe umeficha tu text hapo. Acha tu ajiangalie. Angalia tu ni kitu hiyo deni. Ni kidogo tu ndakubatia. Wewe ni kitu mbaya. So mimi nataka kila mtu anachikonifamia hivyo. So si eti ni mimi nilimaliza nikapeana. So unaweza mpea. Kama umeona hakuna kitu mbaya, unaweza mpea. Naka kaoni. Kuna sasa tutumia sana, kuna unsaved number, bado. Kuna huko tu nani, kuna B, umemsave nani huyu? My wife. Si my wife, your wife. My wife. Niseme my wife alafu niseme nimeita bibi yako my wife. Kuna B, kuna Madhe, kuna Thiambo, kuna K, kuna mama, kuna Madhe, kuna B, kuna namba B umesave sana hapa, B namba ya B. Who is this B? B ndio tunafanya kazi na yeye. Tunafanya kazi. That is call locks. Hapo tuko kwa call locks. Haka zima hata sioni kama kuna kitu. Tuingie kwa direct messages. Akana hata Facebook. Yes, si la kuna mwenye anacheza mwingine. Nataka kuchukua mtu. Ndio kwa sawa. Siko sawa baba. Hata mpe tu simkata. Mbona una hata mpe pia yeye ashike. Poa baba. Amechoka. Mpe anataka nataka kumbeba kidogo. Siko. Hebu shika shuka kwanza. Shika chuka. Anasema shuka kwanza ndio maybe uweke mtoto. Nataka. Msiemu nini? Anataka kulia kweli baba. Takulia kweli. Haya, hapa hivi kuna number and safety nation 48. I try to call you. Kuna utanicall kwa kutoka tuko the same number. Kuna utanicall. Ukichoka okay, nipatie nimshike. Kuna 30 is my. Mtoto akupendi na ni wako. Ayaya. Mtoto akupendi. Mtoto akupendi alafu sasa ayaya. Wala anacheka. Kwa hiyo mdomo. Haya.
Kuna hapa kuna mtu umemsave. Kuna ni safety number hapa. Ndugu yako kuna ni safety number hapa. Pembeleza mtoto atulie kwanza. Pea mama mtoto atulie kwanza. Mpe tu maybe anataka nyonyo. Mpe atulie kwanza tuendelee. My people acha mtoto ate mpe mpembeleze kidogo tukiendelea. Toto tulia, tulia, tulia. Fanya venye unafanyanga nyamaze. Fanya tumalizane na hii mambo haraka haraka. Kuna mtu hapa ni safety number amekuuliza ni aje, ukamwambia niko fit. Amekuuliza ni aje, then akasema niko fit. Ni kama venye mlikuwa mna chat. Sisi tu ukamwambia niko fit yani. Ni aje niko fit? Hiyo plan imefikia wapi? Akakwambia wewe ulisema unakuja nyumbani. Yo, mbona haukuji? That's her. Mhm. Endelea, endelea. Akakwambia mimi nilifika nikarudi. Aya. Mimi nilifika nikarudi. Size niko tu within. Huyo bibi yako kwani bado hajaenda? Wewe ukamwambia bado nashukulikia. Nilikuwa nienda wapi? Uko nauliza mambo ya hospitali. Hebu soma soma tusikize. Aya, huyo bibi yako bado hajaenda. Hiyo bibi yako bado hajaenda. Hizi message ningekuwa nasoma huko na nasoma kwa sababu sitajua niko wapi. Akakwambia make sure ukikuja usiwache huyo mtoto. Sababu siki tunataka tu mtoto. Hatuna haja na huyo mwanamke cause hata hakufai. Mnaongea kuhusu nini? Guy, unasema hivyo? Ni hiyo namba. Haki siwezi kupea mtoto kani hiyo deal kwa sababu hata hakufai. Sikiza. Huyo namba. Sikiza. Nisikize nini, siwezi kuona hiyo namba mwenye anaongea. Sasa wanataka kule tuende nyumbani. Umesema kwambia mtoto ni mgeni. Bati amesema ukikuja ukuje na huyo bibi yako. Hata hata ni huyo tu amesema. Unajua mama yangu anataka kuona. Kuna ujui hivyo. Hata sitaki anione. Ndio maana mama yako hata akunipigia simu nimejifungua akushughulika. Anataka kuona mtoto kwanza. Kama kuona mtoto kwa nini asione pia mimi na mimi ndo nimezaa? Si tunaenda na wewe. Kuna tutakosa kuenda na wewe. Amesema hawana jina mimi ni mtoto. Sana na huyu. Sikiza kwanza. Ngale mwenye amemwambia hapa. Anaongea kwa simu. Huyu mwenye ametuma message hapa amekwambia hivi. Ndio maana jana ulikuwa tuna wasiwasi. Hapa amekwambia hivi, what we want it's only money. Si hatutaki bibi yako. Si hatutaki bibi yako. Wewe ukikuja na mtoto we can do anything using that mtoto. Huyu mtoto ni wa mtoto. Sasa mtoto wangu nampeleka wapi sasa? Hapana, mwambie kuzalie. Hata ni mwanamke. Huyu mwenye ametuma message pia ni mwanamke. Hapana, mwambie kuzalie. Ni anisave number, anisave. Ni mwanamke. Ni mwanamke akuzalie. Sasa si hata mtoto ni wangu kwa sababu hivi. Sikiza. Akamwambia hivi, siona nyumbani. Wewe uko na malaya hata una pesa. Nini kusikiza hapa? Ni betting unakuanga nayo. Sikupei mtoto na sikupei. Sikiza mwenye amemwambia, huyo mtoto tunaweza muuza an amount of money as long as sisi tumekaa life poa. Hata usimanishikilia kwa mtoto na simu. Siwezi na siwezi. Hakuna mtoto na huu? Hata siwezi. Mtoto ni wetu mimi na wewe. Sasa mimi ni mbana. Hakuna mtu anataka kufurugana na mtoto. Mtoto ni mtu mia. Mtoto ni wetu mimi na wewe. Sasa hivi wewe unataka kufanyia nini? Unataka kufanyia nini sasa? Unaona gani ulikuwa unataka kuuza mtoto wangu? Siwezi kupenda sikupei. Sisi mtoto ni wangu. Kwa nini makosa ni gani? Hata kama ni wangu. Siwezi kubali. Bro ngoja kwanza. Waachilieni kwanza. Niachilieni. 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 Mtoto wangu. Mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Unaniambia nini? Nipe huyo ile damu yangu. Nini? Unaniambia nini sasa? Huyo ni damu yangu. Hata mtoto wangu naenda na yeye. Hata mtoto wangu tena na yeye. Utamchukua akiwa na 18 years. Nini? Utamchukua. Unanyang'anya mtoto. Hata kama ni kijana unaweza. Hata 18 kwa nini mimi ni mjinga? Chukua 18 years mbele kwangu ndio nimpe shamba. Hakuna kitu nampea. Atanunua shamba mwenyewe. Fanya aje? Unataka kuuza mtoto wako? Na nimesambia na muuza. Unataka kuniza nini? Umekatalia simu. Leta simu. Umekatalia simu, si ndio? Mimi kwanza tunaenda na yeye nyumbani. Unataka kuuza mtoto wako, si ndio? Atakuwa na mimi. Siendi. Na wewe usikuje. Unaenda wapi? Siendi na wewe. Na ulale nje basi. Na ulale nje basi. Unataka kuuza mtoto wako? Ndauza mtoto wangu aje. Leta simu tumalizie. Hapana. Leta simu tumalizie. Tutafanya aje? Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu. Aende uzae na huyo malaya. Aende uzae na huyo malaya. Nipe mtoto wangu. Acha kumunini kumhara. Nipe mtoto wangu. Acha kumhara. Nipe mtoto wangu. Sikupei na sikupei. Nipe mtoto wangu. Sikupei. Aende uzae na huyo malaya. Mbeti mkikula. Usicheze na mimi. Unajua unijua. Unanijua? Aende mbeti. Usicheze na mimi. Wewe acha kwenda kunyang'anya mtoto. Sikutaki kuuza mtoto wangu kwani mtoto wangu ni mboga. Mbona mnaongea kuhusu uende na mtoto? Yenye nauza kwa sababu. Hebu pita hii. Sipiti.
Pita hii. Siendi. Madam simama, hakuna kile unaweza kufanya. Hata siendi. Pita hii. Si sipiti. Basi baki na hawa, basi uone kama nini si ubaki nao. Ah bro kuja hapa. Kuja kwa Sikiza, ngoja bro. Eh si usikuje nyumbani. Tuongeleshane kiheshima. Na usikuje nyumbani. Tuongeleshane kiheshima bro. Hautaza. Eh, unataka kuenda wapi? Hebu pita hii na nisikwambie tena. Unajua pita hii. Na sipiti. Pita hii. Gasi hii sipiti. Pita huko. Usijaribu kumnyuka. Pita huko. Usijaribu kumnyuka. Haraka sana. Hebu pita na huko. Siendi. Pita huko. Siendi. Pita na hii. Na siendi. Pita hii haraka. Hebu twende hivi. Sipiti. Sasa unampeleka wapi? Unataka kumpeleka wapi? Eh? Unataka kumpeleka wapi? Huh? Unataka kumpeleka wapi? Wewe na wewe tuachane. Mimi sina issue na wewe. Tuachane. Ah ah mimi sina issue na wewe. Tuachane wewe. Eh ah si kwa ubaya. Unataka kumpeleka wapi? Achana na sisi. Ah si. Tuende. Bro, bro sikiza uone. Nipe mtoto wangu tuende. Nipe mtoto wangu tu. Bana siendi. Nipe mtoto wangu tuende. Mimi nataka amekataa kuenda na wewe. Si uachane na yeye. Na si nipe mtoto wangu. Si amekataa kwenda na wewe. Tuende. Si umesikia kwenye message umesema sio tunataka nataka mtu. Madam. Nipe mtoto wangu. Mimi naenda, naenda kuita ta polisi. Enda kwa mtoto wangu, polisi. Ama aende kwa polisi. Polisi na mtoto ni wangu. Sasa unakatalia mtoto wa nini? Kijana, huyu ni first born mwanaume na mimi ni mwanaume. Nipe mtoto wangu wewe. Mimi naenda. Nipe mtoto wangu. Mimi naenda. Mtoto wangu very fast. Hapana, sikutaki naenda. Bro, wewe kuja Brandon. Bro, acha bro acha tuna yeye. Acha acha tuna yeye. Wewe achana na yeye. Acha tuongeleshane. Nipe mtoto wangu. Acha achana na yeye. Mtoto. Wachana tuna. Hebu nipe mtoto wangu. Wachana tuna. Bro, tuongelesha nini kando? Mbona unataka kumnyang'anya mtoto? Sasa mimi nataka mtoto wangu. Mbona unataka kumnyang'anya sasa? Mimi hizo ni sababu zangu. Makosa ni yako juu. Na nini? Makosa ni yako. Nipe mtoto wangu. Si makosa ni yako. Nipe mtoto wangu. Wewe tufanyaje? Tufanyaje? Nipe mtoto wangu wewe. Tufanyaje? Wewe nipe mtoto wangu wewe. Ni nini mbaya? Mova. Kuja mama tupeleke na huko. Nipe mtoto wangu usumbua. Mova kuipe mtoto wangu wewe. Wende hivi, mova tushike huyu jamaa. Nipe mtoto wangu. Hapa nishika. Mnanishika kwa nini? Sasa unataka kukatalia mtoto. Kwa nini tukishikana naye kwa bedroom ulikuwa? Wenda nani? Enda kuenda hivyo. Kwa bedroom ulikuwa. Ati si wangu. Unataka kukatalia mtoto wa nini? Tukishikana kwa bedroom. Madam enda. Ulikuwa. Huyo malaya. Enda chukua mtoto wako na wende. Enda kabisa. Enda. Madam enda. Enda. Kwanza. Shikeni niende. Ah wewe. Enda. Unaenda wapi? Enda. Unaenda wapi? Malaya. Unaenda wapi? Enda. Unaenda wapi wewe? Madam enda. Enda. Utajuta. Utajuta niamini uta. Nipe mtoto wangu. Wewe mimi enda. Mtoto wangu wewe. Na utawaliza. Hebu nipe mtoto wangu. Chukua leso na uende. Hebu nipe mtoto wangu. Enda kabisa chukua leso na uende. Nipe mtoto wangu wewe. Chukua leso na uende. Nipe mtoto wangu. Enda kabisa. Mtanipia mtoto wangu. Mwa mfuate ongea na yeye. Nipe mtoto wangu. Mfuate Nipe mtoto wangu wewe. Mimi mtanipia mtoto wangu. Enda uende. Twende. Mimi mtanipia mtoto wangu. Bro, enda tu nyumbani. Sawa? Mimi mtanipia mtoto wangu. Enda tu, bro, enda tu. Mimi mtanipia mtoto wangu. Enda tu. Mimi mtanipia mtoto wangu. Bro, achana na yeye. Twende tu. Mimi mtanipia mtoto wangu. Enda tu nani. Lazima Saturday mko. Mimi mtanipia mtoto wangu. Twende tu bro, sikiza. Lazima mtanipia mtoto wangu. Tulia tu, acha aenda aongeleshe huko. Ah, mtoto mimi mtoto ni wa. Wacha tu aenda atulizwe hivyo. Mtoto ni wangu. Tunajua mtoto ni wako, but enda tumtulizane. Sasa mbona nakatana eh? Vita isaidii, sawa? Mbona nakatana eh? Vita isaidii, sawa? Mbona nakatana eh? Wacha tu, wacha tu. Mova ameenda kuongea na wewe, wacha tu aende aongeleshane huko. Mimi itabidi amenipia mtoto. Bro, atufanyie watu wa wakaangi hivyo, sawa? Ila nipia mtoto wangu. Nakukuangi hivyo. Sawa? Itabidi amenipia tu mtoto. Na nipia mtoto wangu. Na watu wa